And through a very rigorous process of selection, we have managed to identify these as the most vulnerable in our community. There are very many others that have not been able to go into this program. Skwila alimaliza kilasi, akafanya kilasi, nikashindwa sijui nitafanya nini ndia pate kuenda secondary, sikuwa na matumaini kabisa. Paka nikaoneshwa kukuja kwa hii nini, nikaenda nikachukua form, nikapata kujaza. Ndio nikashugulika juzi, nikasikia amepata, amefaulu, ndio ninafurahi sana. And my promise is that I don't want to let anybody down who helped me.